Bubble on the Beats. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona saa hayana huruma? Haya mapenzi yana nini? Huku mbele yamekuja kuwaje? Nafra kila nachofanya kimpendezi eti namkera. Nakasema kinfumania wala imchoma. Nafata kila nachosema sijiwezi na ungatera. Bila sababu ananinu nia wala simkumi. Ubaya nimpenda sana, ukweli nampenda sana. Na kama mapenzi nilimpaga yote, mnaumia sana. Ubaya nimpenda sana, ukweli nampenda sana. Na kama hizi hapa ndo fadhila. Aya, asante. Oh, yeah. Asante. Oh, yeah.